ni katika mtaa wa Generations mjini Eldoret County ya Uasin Gishu. Wenyeji hapa walivutiwa na kelele za wasamaria wema waliofika katika nyumba hii baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 27 kujaribu kuwatoa uhai wanawe wawili. Hata hivyo hawakufanikiwa kunusuru maisha ya mwanawe mvulana mwenye umri wa miaka 2 Jibril Mansour, ambaye alikuwa ameshapoteza uhai wake, huku mkubwa Flavian Chepkoech mwenye umri wa miaka 6 akiwa amejeruhiwa na hapo akakimbizwa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi. Christabel Chepkogei hakusita kukiri kutekeleza kitendo hicho, huku akilaumu masaibu ya ndoa yake na mumewe na kutengwa na jamii yake. Mimi kwa maisha yangu yote sijaitakia mtu mapaya. Na mimi nimekuwa nikiishi na watoto wangu vizuri na nilikuwa natakia maisha mazuri. Na lakini tu ya stress yenye nilikuwa nayo, kuna mtu mwenye aliai nisikiza nikiongea, kila mtu anaona mimi ni mbaya. Majirani wanasadiki madai ya Chepkogei na mumeo Rashid, ambaye alikuwa babake mwanao aliyouawa, akisema wili hao wamekuwa kilumbana mara kwa mara na hata kuachana mara sio moja na kurudiana. Sababu hao watu walianzia first gate huko chini wakikaa wakizumbuana, wakafika wakahama wakakucha hapa. Sasa unaona hapa huyu mwanamke alijua tayari atapata huyu bwana. Lakini angehamia mahali kama Kipkaren ama Mwanzo huko hangempata. Hawa watoto wangekuwa pato wangali hai. Mshikio ambaye pia alijaribu kujitoa uhai bila mafanikio, anadai kwamba mumeo hakumpenda mwanawe mkubwa aliyokuja naye katika ndoa hiyo, na aliona ni heri awatoe uhai kabla ya kujua mwenyewe. Licha ya Chepkogei kuomba msamaha kwa kila alichokifanya kwa jamii, umati mkubwa ulikusanyika nje wakitaka kumpokeza kichapo kabla ya polisi kumnusuru na kumpeleka kizuizini. Okay, chenye mimi naisapenda kuambia watu kwa wote yenye nimewakosea, naomba mnisamehe. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.